Baraza jipya la wazee wa jamii ya Masaai sasa limetoa onyo kali kwa vijana ambao wamekuwa wakieneza cheche za matusi na ugomvi haswa kupitia mitandao ya kijamii. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Richard Ole Tiptip, wazee hao walihoji kwamba jambo kama hilo halijawahi sikika katika jamii ya Masaai ambayo tangu jadi inasifika kuwa kwa kuwapa viongozi wake heshima inayostahili. Wakati huo huo, baraza hilo na ambalo lilikuwa likizinduliwa mradi ama likizindua mradi kuchukua usukani baada ya kustafu kwa aliyekuwa mwenyekiti David Sankuli, walihoji kwamba pia wanasiasa hawapaswi kurushiana maneno ambayo hayastahili. Nataka kusema kuwa hii Council of Elders iheshimiwe, na kwa sababu inaheshimiwa na serikali iliyoko sasa, na itaheshimiwa na serikali itakayokuja na serikali nyingine itakayofuata hiyo. Kwa sababu daima lazima kutakuwa na Council of Elders. Wawe ni hawa, wawe ni wengine, lakini Council of Elders ndio wanapeana mwelekeo. Yule atakayerudi kuingia kwa nafasi ya hawa wote wawili kuanzia president mpaka governor, tutakuwa tu pamoja na huyo mpaka amalize term yake. Tuna staili tu na Council of Elders ambao iko na sauti kwa kuelekeza watu wao pahali panapofaa, na kuwaonyesha njia na kurudisha nidhamu kwa wale watu ambao labda wanapoteza kwa mwelekeo kutukana watu wasee kwa social media. Njia ambayo tunataka kuonyesha watu wetu ni kwamba tusipoteze watoto wetu, wasipoteze heshima kwa njia ya siasa. Kutafuta kiti sio kutukana mama yako ama baba yako ama ndugu yako mkubwa. Unauza sera zako, wananchi wakupe kiti uongoze. Na sekta